Okay, basi kwa mara nyingine tena tunakutana bonge la mzigo mnene kabisa. Hii ni mpya kabisa 2021. Wanaita The Killer. Hii ni nafasi ya kwanza kabisa ya kitu kali ambao tumepata bahati na inaitwa The Killer. Yaani maana yake ni muuaji. Na hii ni nafasi ya kwanza kabisa. Tunaanza kusonga na mbele. Lakini leo tumedondokea pale pale Beijing, Hong Kong, China na kudondoka na bonge la dubwashika moja ya tali sana la kibabe. Basi wacha kwanza tuone kinachoendelea kujil na burudani zinaendelea kudondoka kama hivi. Kazi inakuja kuanzia mitaa hii. Ilikuwa ni boot ya mzee mzima, alikuwa anatia timu hapa. Huyu mtu hatujamfahamu ni nani na ametokea wapi, lengo lake ni lipi, lakini alikuwa anaingia katika mitaa. Bwana alikuwa anagonga chai, wanasema gonye kai kialangi matofali ga kiuma na mabati ga kupikwa, ndio hii hapa. Pole pole, mdogo mdogo, anagonga chai. Ni zile chai kama dawa zile. Zilishtuka kama aliona kitu hivi. Lakini akapotezea. Aliona kabisa kama kuna mtu. Pole pole, anapata chai. Kikombe kafunikwa na kofia. Kugeuka mziki hapa. Akatulizwa chini. Ameni ya chini ndi. Nitakupa pesa yote unayotaka. Nilusi nondoke. Mbie uondoke. Ujajua sababu yangu taka uondoke. Vitu. Hatari. Jamaa anapiga vikombe sio poa. Pigwa ngumi ndugu yangu, nyama unasema nyanya. Sasa nataka kuniambie, huyu mtu ni nani? Sema. Ambe watu wameuawa. Usiniue. Kapelekwa hiyo. Kaongezwa nyingine tena. Alichokuwa anataka kujua amejua, kwamba kuna watu walikuja na walifanya mauaji. Huyu bwana kuna kitu anachokichunguza. Sijajua ni nini, lakini aliangalia huyu jamaa alikuwa na ramani. Ana blueprint inayoonyesha maeneo hayo ambayo anastahili yeye kuelekea. Sijajua anamchunguza nani na anamfuata nani. Alipata kuona jina limeandikwa Gao Jiao. Ni eneo katika nchi ya China, naweza kusema ni kitongoji fulani, kapo nje kidogo ya mji mkuu. Na ndiko tunakosonga mbele na tuko na hii wanaita The Killer, yani muuaji. Ni katika nafasi ya kwanza ya kitu kali The Killer. Mtoto wa mzee baba, tuko ndani ya misitu. Na kilikuwa ni kipindi ambacho wa Japani walifanya uvamizi katika nchi nzuri ya China. Kwa hiyo China ilikuwa chini yao. Wana bunduki ndefu, ni hatari. Bwana kuna mtu kanaswa hapa kwenye mtego. Jamaa analia hapa. Tumbo liko juu, kiuno kipo chini. Wanajiuliza nani huyo anayefanya tukio. Wewe mtafute huyo mtu, kumbe kuna mtu yuko hapa. Ni yule bwana mdogo wakati tunaanza movie yetu alikuwa na hoji maswali kwa yule mtaalamu pale ndani. Kutoa. Kipindi hicho jamaa wanasonga mbele, walikuwa wako na mwanamke. Huyo mwanamke ni mateka kwa sasa hivi. Lakini pia ni mjamzito anaonyesha. Wewe subiri kwanza tumkata huyu. Wacha kwanza tumuondoe ananinginia. Anaikata ile kamba ile muondoe jamaa yao. Shins. Jamaa kapiga kamba ile kudedeki. Sio mpaka usubiri kisu. Kalenga. Hasa ile kulenga ajua na mwoko mtu, kumbe chini kuna mtego. Jamaa kaingia kwenye shimo tena. Gibas. Yes. Hai. Ambe captain, nenda kacheki upande pili. Wa Japani hao. Mama elewi. Wewe mchaki. Shins. Pumbavu. Maana lengo kwa mtu ameingia kwenye shimo na kwenye shimo kwenye kashadedi. Kujamaa sui nani alitega mtego huu.
kuna vitu vilichongwa huko. Bado jamaa anaendelea kusaka, wanamsaka huyu mtu kama anasaka mende au kumbi kumbi au senene. Mr. Ben kaputwa mtu nyuma huyo, ana buti la kuchumpa la kumpa lama, au unaweza kusema buti la jeje. Wewe Mr. Honda, wewe Honda, wanaita Mr. Honda. Unajua Honda ni jina la Kijapani eh? Nyuma yake kuna mtu na bonge la bisu kudadadeki. Sio cha kukatia matunda hicho, ni cha kuchomolea roho. Wewe Mr. wenzio wanaisha tu hey. Kitu huyo hapa hey. Yeda yeda zikumeishia hapa, anawanyonga ni ule bwana mdogo. Sasa tujue dogo anafanya hivi kwa sababu gani, ila anawatengeneza kweli kweli. Amefika karibia wote. Sasa hatimaye tunarudi nyuma kidogo, maisha fulani hivi yaliyokuwa yanaendelea katika hichi kijiji. Ni muda kidogo, hiki kinaweza kuwa ndio sababu ya ule bwana mdogo kufanya matukio. Kulikuwa kuna kijiji fulani hivi kinaitwa Gao Jiao. Hichi kijiji ndio watu walikuwa wanaishi hapa muda mrefu na furaha ya kutosha. Biashara zao kubwa zilikuwa ni uvuvi pamoja na maswara uvuvi na uwindaji, ndio ilikuwa maisha yao yanaendelea hapa. Leo jamaa ametoka kuwinda, amerudi kidogo na mali, maisha yanaenda. Wenye waume zao wanakuja kupokea waume zao, wametoka katika mawindo. Ni burudani leo, msoso wa kutosha, madigidigi, maswala kama yote yanaendelea hapa. Kuna ndege wa kila aina na maisha ya nyamani yanaendelea hapa. Anasema usiku wa leo lazima tuweke nyama, tunywe na tule kwa burudani safi. Angalia nani karudi hapa, anaitwa Dinghua. Udogo ndio styling mzuri kwenye hii kazi. Kwa hiyo ni kumbukumbu hizi, miaka kadhaa iliyopita nyuma, maisha yalikuwa kiendelea kwenye kijiji. Yule bwana mdogo tumemwona hapa, na ndo alikuwa miongoni mwa wanakijiji hawa. Jina lake wanamuita Dinghua. Maana wachina na majina hayo mengine kama dawa za kienyeji. Story zilikuwa zinaendelea wakati ule watu wamechoma vitu vitamu vitamu, vinyama nyama vinaendelea, tunajua tena. Wakati ule katika leneo kulikuwa kuna binti mmoja ambaye naweza kusema alikuwa ameolewa na mtu. Sasa alikuwa anawasimulia story watoto. Akaambia, unajua siku zote lazima unyamaze ili kuweza kuona kila kitu kuwa sawa. Lakini baada ya hapo ni kwamba nguruwe pole alipagawa baada ya kuliona hivi. Wakati story inaendelea, huyu dogo alitupia jicho akamwona huyu binti. Alikuwa ni mzuri sana. Na baadaye na? Meyo baadaye la. Hala hala. Anasema haina haja ba. Kwa sababu kila mtu anajua kinachoendelea. Kulikuwa kuna kustahili kuzungumziwa story kama hizi. Kwa hivyo ilikuwa ni tatizo, yule mwanamke alikuwa ni mjamzito. Ambaye cha msingi sahau hilo. Kwa sababu kila kitu kipo sawa. Pole pole. Anapelekwa ndani, mama amevimbiwa kitumbo kama kiberenge. Anapelekwa ndani asubiri kujifungua. Anasema jina lake anaitwa Ye Wushuang. Ni moja kati ya watu wazuri hapa. Na imani atajifungua sio muda mrefu. Wawe kula msosi, kunywa pia, piga kambe hapa bwana mdogo, maisha yaendelee. Ye Wushuang tongzhi shenshang xieyou dalyang de jingba. Ta de zhangfu yijing yuhai. Sasa dogo alisimuliwa kwamba yule mwanamke mjamzito alikuwa na mwanamume wake, alikuwa ni kama yani ni kama sergeant. Huyu mtu aliuawa na hawa Japan na alimwacha huyu mwanamke akiwa mjamzito. Bwana mdogo alikaribu, alikaa chini akamkumbuka huyu comrade. Wushuang. Waliwahi kuwa pamoja kipindi cha jeshini wakati China inapambana kuwazuia hawa wa Japan. Kwa hiyo akagundua kwamba kumbe ana rafiki yake mmoja alimbakiza mke, na mke ni mjamzito, na Wajapani ndio waliomfyeka.
kamanda wa kijapanese haelewi kinachoingia hapa ni nini. Wanaume wanaendelea kupeana taarifa, tusonga mbele. Goma ikasonga mpaka kwenye hiki kijiji. Kipindi hicho wanafanya masuala ya uvamizi mji baada ya mji. Pole pole wakiwa na bunduki zao wanaingia katika maeneo haya. Hakuna kuuliza kwio wala nini. Yaani ni kimya kimya. Wanasambaa kwenye kile kijiji. Haoni mtu. Taicho. Kiongozi. Wanachungulia kama wataona mwenyeji. Walichokifanya wanatega mabomu. Kila nyumba kwenye milango wanatega mabomu. Ni zile hand grenade. Yaani ni yale magrenade yale unachomoa fuse unalitupia. Sasa yale yanategwa kwenye vitasa. Mtu akifungua mlango, fuse inachomoka yenyewe. Ina maana ukifungua mlango lazima udedi. Wakatula dogo iko ndani hapo. Yera. Buti zinakuja mzee. Alijua kabisa kuna buti ya jeje, akajua hapa kuna tatizo. Akasikilizia. Akachungulia kwanza. Wakati ule yule mwanamke wamemchukua. Kila mwana kijiji alianza kuuawa. Walikuwa wanamuona hapa. Tato. Captain. Tulasa. Naona watu wako hapa. Chagwan sensei. Officer. Chagwan sensei. Officer. Woga ninza. Mimi nitakufuata na kutaka twende. Ila nakuomba usiue watu. Nikoso. Waya, mbebe, tondoke. Walikuja kumfuata binti, sijua na lengo gani na huyo binti. Mbona sasa ndio ilivyokuwa kwenye history. Dogo anapotaka kutoka, ndio ulikuwa ule mlango uliotegwa lile bomu. Akakutana nalo mzee. Kilichotokea wana kijiji baada ya lile bomu wakashtuka, wakajitokeza walikokuwa. Na hapa kikatokea ilikuwa ni mauaji. Binti alikubali kwenda nao, lakini jamaa akasema chinja wote. Kwa hiyo kaanza ukatili hapo mzee baba. Walianza kuwa moja baada mwingine, hakuna kumwacha, na ndio balaa. Mama, mama. Bala. Masnepa wapo kujua nyumba huko. Dogo alijitahidi sana kusaidia raia, lakini hakuna chochote. Aligundua risasi natoka hapa juu. Kuna katoto maskini kapo hapo. Ile kupiga ya kwanza kaikosa. Jamaa kashtukia kuna mtoto atakopigwa risasi. Jamani katili kinoma. Wanapiga na singe vibaya mno. Maskini chifu wa kijiji naye mwenyewe aliuawa kwa mara ile ya mwisho mwisho. Haya ni mambo ambayo bwana mdogo anatukumbusha mpaka tufahamu ugomvi wake na hawa wa Japani ilikuwa ni vipi yani. Bwana mdogo amejificha. Kabidi akimbie. Lakini bado sikini mama na mtoto wake. Ni yaka kabinti. Bibi huyu. Mamisha bibi yake, lakini bibi yake shadedi. Jamaa kabina jaribu kukasaidia kakatoto. Alimwambia nyamaza, songe. Tulia hapa hapa. Ambia kimbia bwana mdogo.
mama akajitokeza kufa ile msaidie mwanae. Maskini dogo naye kwenda akachezea risasi. Ni ukatili mtupu. Binti alikuwa anaona ile balaa. Na mda ule kuna mjapani amekuja. Hebu tuende kuicheki nafasi nzuri ya pili. Tuone kinachoendelea kujili. Bado tuko na kitu anaita The Killer. Ngoma kali kabisa hii hapa. Na imani kwamba utaenjoy kwa sababu ni bonge la show.